fees for financial breakthrough. Jesus is the first person who initiated ATM. Your fees can be your business. Samaki wako anaweza kuwa ni biashara. Your fees can be your career. Samaki wako anaweza kuwa ni kazi. Your fees can be source of your income. And that's why I say, Bible says money answers all questions. It means there are those questions nothing else can answer except money. God of wonders, Yahweh, we glorify your name, Adonai. You reign and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you, God of wonders, Yahweh. Lift up your voice and worship him. We glorify your name. We call you Adonai. You reign and forever. And forever you will. Lift up your voice and say, our God, Yahweh. We bow to worship you. Worship him from the depth of your heart. Toka chini kilindini cha moyo wako. I declare in the name of Jesus Christ. Tangaza katika jina la Yesu. Everything written there. Kila chochote umeandika hapa. I agree now by the anointing. Nakubaliana naye katika upako. By the presence of God. Kwa uwepo wa Mungu. That makes the difference. Ambayo inasababisha kitu. Let every case there written become settled. Wacha kila kesi imeandikwa hapo iwe ya kufikia mwisho. Receive your answer. Pokea majibu yako. Every sickness written be healed. Kila ugonjwa uponywe. Every joblessness receive your job. Kila kukosa kazi pokea kazi. Every promotion written receive your promotion. Kila kuinuliwa pokea kuinuliwa. Every victory needed receive your victory. Kila ushindi unahitaji upokee. Whatever you desire. Chochote unachokitaka. You are taking, you are lifting it to God. Unakiinua kwa Mungu. Who can read what you have written? Ambaye anaweza kusoma kile umekiandika. The same God is answering you now. He's answering your prayers. Anajibu maombi yako. And by this seventh day, na kwa hii siku ya saba, I declare perfection. Natangaza utimilifu. Perfection of your prayers. Maombi yako. Perfection of your prayers. Maombi yako. Receive it now. Yaipokee sasa. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Say I'm holding testimonies. Sema na say I'm holding testimonies. Nashika ushuhuda. Say I'm holding testimonies. Nashika ushuhuda. In Jesus mighty name. Katika jina. You shall share them one by one. Utatoa ushuhuda moja kwa moja. I say you shall share them one by one. Utatoa ushuhuda moja kwa moja. In Jesus mighty name. Katika jina kula Yesu. Keep your testimony safe. Weka ushuhuda wako mahali iko salama. Hallelujah. Hallelujah. You are welcome in this service. Umekaribishwa tena katika ibada ya siku ya leo. Prophetic service. Ni ibada ya kiunabii. For financial breakthroughs. Ya kupata upenyo wa kifedha. And we'll be talking about fees. Fees. Nitakuwa nikiongea juu ya samaki. For financial breakthroughs. Huyu ni samaki wa upenyo wa kifedha. There are different fees in the Bible. Kunao aina tofauti wa samaki katika Biblia. One of the fees in the Bible.
Samaki aina moja katika Biblia is the fish for transport. Ni yule samaki ambaye anaelekeza watu ama msafiri. Fish who transported Jonah. Yule samaki aliyembeba Yona. He carried Jonah to Nineveh. Akamwelekeza Nineveh. Fish for transport. Huyu ni samaki anayesafirisha watu. Fish that carried Jonah in the book of Jonah 1:17. Ni samaki aliyembeba Yona katika kitabu cha Yona 1:17. Now Lord had prepared a great fish to swallow Jonah, and Jonah was in the belly of fish 3 days and 3 nights. The chapter 2 there verse 1, it says what? And then Jonah prayed unto his God out of the fish of belly. Now you continue to see, this is the fish that carried Jonah up to Nineveh. Na utaendelea kuona kwamba huyu ni samaki aliyembeba Yona na akampeleka Nineveh. The fish that need to carry you to a destiny. I release that fish. Na yule samaki anayekuletea hatima yako na mwajiri. The fish to carry you to a destiny. Samaki wa kukuachia kwa hatima yako. To transport you from where you are to where you are supposed to be in these 21 days. Katika siku connect with that fish. Na kuunganisha na huyo samaki. Be swallowed by that fish. Kuwakumezwa na huyo samaki. Be carried by that fish. Kuwakubebwa na in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Please take your seats. Tafadhali keti. Another fish in the Bible. Aina samaki mwingine katika Biblia. They are fish for feeding. Ni samaki anayeliwa. Fish that you need to feed. You need to eat. Ni yule samaki unayemhitaji kumkula. And we have seen that in the life of Jesus. Na tumeona hayo kwa maisha ya Yesu. And we saw in the book of Matthew, there chapter 15. Na Mathayo 15 verse 34. Mstari wa 34. We see Jesus did not only multiply bread, he multiplied even fish. Tunaona Yesu hakuongezea tu mikate wala pia aliongezea samaki. And Jesus said unto them, how many loaves have ye? And they said 7 and few little fishes. Yesu akauliza, mko na mikate mingapi? Wakasema wako na 7 na samaki wachache. Verse 35, it says what? And he commanded the multitude to sit down on the ground. The other verse that 6, and he took loaves of 7 loaves and the fishes and gave thanks and broke them and gave his disciples and disciples to the multitude. Na wakati aliombea hiyo mikate na samaki, wale watu wakamlisha wakae chini na wakalishwa na ile mikate na samaki. Jesus did not only feed people with the bread. Every bread, there was a fish part of the bread. They were eating the bread. How can you eat the bread alone? How many people can eat one loaf of bread without anything? Wangapi wanaweza kukula mkate mzima bila kitu cha kuongezea? Tell your neighbor, you need the fish. Mwambie mwenzako unamhitaji samaki. If you can eat the bread without the whole roof, kama unaweza kukuta ule mkate mzima, noti, no milk, no meat, chai, maziwa, hakuna nini. Maybe you have swallowed the fish before. Pengine umekula msamaki baada beleni. But listen to this. Lakini sikiza hapa. Jesus multiplied even fish, so there are fish for feeding, fish they were to eat. Yesu aliongezea mpaka samaki, kwa hivyo inamaanisha kunao samaki wametengwa tule. And then the same way you can look at John 21 verse 6. Alafu injili ya Yohana 21:26. 21 verse 6. And he said unto them, cast the net on the right side of the ship, and ye shall find. They cast thereof, and they were not able to draw it for the multitude of fishes. And when you look at there, verse 10, and Jesus said to them, bring of the fish which ye have now caught. Verse 11, he says what? Simon Peter went and drew the net to the rudder, full great fishes, and 153, and for there were so many, yet net was not broken. They have caught the fish the whole night, and they could not get the fish to eat. But now Jesus came and they got fish, so they have fish to eat. Yesu aliwapota hata kama alikuwa amesumbuka usiku mzima, aliwasaidia kupata samaki na samaki ni wakula. So Jesus fed them. Kwa hivyo Yesu aliwalisha. As he fed others in the wilderness. Kama alivyowalisha wengine nyikani.
This year, Jesus will feed you. Umwaka, yes, we will feed your family. Yes, we will feed you in your destiny. Yes, Jesus will feed you. Yes, you shall not faint on the way. Jesus will feed you in every area of your life. He has fish to feed the people. Yes, you can samaki wa kualisha watu. And this year he shall feed you. Na huu mwaka atakulisha. Please take your seat. Tafadhali keti. Now there are other fish. Alafu kuna aina zingine nyingine ya samaki. For business. Samaki wa biashara. Fish for business. Samaki wa biashara. I want you to be noting the kind of the fish you want. By the time I'm finishing, you have picked your fish. Nataka sasa wewe ukielewa ni samaki mgani unamhitaji. Kabla nimalize, wewe umeshachagua. Luke chapter 5 verse 4. Ni Luka 5:4. Or from verse 2. Let us start from verse 2. And he saw two sheep standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. Now the other verse says what? Verse 3. And he entered into the ship, which was Simon, and prayed him that he would thrust out the little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship. The other verse says what? Verse 4. Now when he had left speaking, he said unto Simon Peter, he said to Simon, launch unto the deep and let down your net for a draught. Verse 5 says what? And Simon answered and said, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. Verse 6 says what? What happened? And when they had this done, they enclosed a great multitude of fishes and their net break. The other verse says what? And they beckoned unto their partners, which were in the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ships, so that they began to sink. That is how your business shall break through. Even ndio biashara yako itapata upenyo. They were looking for the business fish. Wao walikuwa wanatafuta samaki wa kuuza. They wanted to catch fish so that they shall go and sell them. Walikuwa nataka kuwavua samaki ndio wakaweze kuwauza. But in the process they could not have it. Lakini katika na wakati huo hawangeweza kupata. Jesus came to their business. Na Yesu akaingia katika biashara yao. Your fish in the business may be something else. Samaki wako katika biashara naweza kuwa kitu kingine. It may not be specifically fish. Inaweza kuwa pengine si samaki. But whatever it is in your business, lakini chochote, I see Jesus coming. Naona Yesu akija. I see Jesus in your business. Naona Yesu. What you have been toiling for the whole night is about to give it to you. Kile umekuwa ukisumbukia usiku mzima atakupatia. In Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. Please take your seat. Tafadhali keti. Now I want us now to go to the feast for finances. Nataka sasa tuingie kwa samaki anayehusika na fedha. I know this is the best one. Najua sasa huu samaki ndiye mzuri zaidi. Now let me ask you this question. Wacha nikuulize hili swali. A fish of transport. Samaki wa kusafirisha watu. When it take you to Nineveh, it leave you. Akikupeleka Nineveh anakuachilia. You know how it will go back. Wewe jua vile utarudi. A fish to eat when you finish tomorrow. Samaki unayemkula ukila anakuambia kesho jishughulishe. A fish for business only that day. Na samaki wa biashara ni siku hiyo. And a fish. Lakini samaki. You don't need a business with it in the fish. There is money. Which kind of fish do you want? Na je, samaki ambaye yule amebeba pesa ndani yake unamhitaji mgani kati ya hapo? Uliza mwenzako unataka samaki gani? Mwambie anajua unataka ya pesa. Anakwambia tena nataka ya mpesa. That fish. Ni huyo samaki. That is the fish I'm talking about. Huyu ndiye naongea juu yake. In the book of Matthew 17:24. Mathayo 17:24. 17:24. Mathayo 17:24. And when they were come to Capernaum, they that received tribute money came to Peter and said, does not your master pay tribute? Look at the other verse 25. He says what? Can we read? He said, yes. And when he was come unto the house, Jesus prevented him, saying, what thinkest thou, Simeon,
of whom to the kings of the earth taketh custom or tribute, and their own children or strangers. Verse 26, Peter said unto him, of stranger. Jesus said unto him, then are the children free. Verse 27, can you read? Notwithstanding, lest we should offend them, go thou to the sea and cast a hook and take up the fish that first come up, and when thou hast opened his mouth, thou shalt find a piece of money. Say, that is my fish. Sema, huyu ni samaki wangu. That take and give unto them for me and for you. The fish that carries money. Huyu ni samaki anayebeba pesa. The fish that carries money. Samaki anayebeba pesa. In this case, katika hali hii, it was the time of Jesus Christ. Ilikuwa wakati wa Yesu Kristo. That it was a question that only money would have answered. Kwamba kulikuwa na swali ambalo ni pesa tu ingejibu. That one did not need anything else. Hapa hakukuhitajika kitu kingine. It needed money. Ni pesa peke yake. How many people they know their question, the only money can answer? How many wangapi people know wanajua that? Kuna maswali ni pesa tu itajibu. And that's why Bible says money answers all questions. It means there are those questions nothing else can answer except money. Na ndio Biblia inaongea na kusema pesa inajibu maswali yote, kumaanisha unayo maswali lazima pesa ijibu. Say money. Sema pesa. Even here may be 50% of your question of your expectation card. Let us say 70. 70 is if money is given, they are answered. You say, okay, even this fasting is enough. Tuseme hata kwa maombi yako asilimia 70 pesa ikipatikana, unasema maombi yako yamejibiwa. Some of the question there. Maswali mengine pale is money. Ni pesa. Say, I need money. Sema nahitaji pesa. So it was an issue that needed money. Kwa hivyo ni mahali ambako kulihitajika pesa. And it was a situation that needed money urgently. Na ni mahali kulihitajika pesa kwa haraka sana. It was an issue that would have brought Jesus to shame. Kunayo ni hali ambayo ingeleta aibu kwa Yesu. Already they had entered the temple and they had not paid the tax. Tayari wameingia pale kwa hekalu na hawajalipa ile kodi. In that city people had to pay tax. Katika ule mji watu lazima wangelipa hiyo kodi. So they said, kwa hivyo wakasema, does not your master pay? Je, mkuu wako halipi kodi? He said he pays. Na wakasema analipa. And they followed him. Na wakamfuata to where Jesus was. Mahali Yesu alipokuwa. When Jesus saw them, wakati Yesu alipowaona, before Peter started to speak, kabla ya Petelo kuanza kuongea, he knew with the word of knowledge, alijua kwa hali ya kuelewa, these are tax collectors. Hawa ni watu wa kuchukua kodi. Or even he saw the way they are behaving. Ama akaona jinsi walivyokuwa wanafanya mambo pale. You can be able to see people who are coming to collect the tax. Unaweza kujua wale watu wanakuja kukusanya kodi. And he told them. Na akawaambia. He started to answer the question. Akaanza na swali. And he told him what to do. Akajibu lile swali na akamuonyesha vile atakavyofanya. He told him what he was supposed to do. Akamuonyesha vile angefanya. And there was no shame. Na hakukuwa na aibu. No embarrassment. Hakukuwa na kuaibishwa. I pray for somebody here. Naombea mtu hapa. Any question that need money. Kila swali linahitaji pesa. You shall not be embarrassed. Wewe utaaibishwa. That money shall be available. Hiyo that money shall be there. Hizo pesa itakuwa. Any question that need money. Kila swali linahitaji pesa. And there's about embarrassment at your way. Na kuna aibu kwa njia yako. I came to prophesy. Nimekuja kutoa unabii. Before that embarrassment. Kabla they are going to be money. Kutakuwa na pesa. I said they are going to be money. Kutakuwa na pesa. I said they are going to be money. Kutakuwa na pesa. You shall not be embarrassed. Utaibishwa. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Please take your seat. Tafadhali keti. So Jesus told Peter. Kwa hivyo Yesu akamnenea Petero. It was looking, even if they would have gone to bank, it was late. Hata kama angekuwa anaenda kwa benki, masaa yalikuwa yameisha. Jesus is the first person who initiated ATM. Yesu ndiye mtu wa kwanza alikuja na ile machine ya kutoa pesa kwa kivyako. He told Peter, I'll give you password. Alimwambia Petero, mimi nakupatia tu namba yangu ya siri. Go to the sea. Enda ziwani. There is
if one fish with where there is money, where I deposit money. Kunao samaki mmoja tu mahali nimeweka pesa zangu. Because he created fish. Kwa sababu yeye ndiye aliyeumba samaki. He created water. Akaumba maji. He told Peter, because you are a fisherman. Akamwambia Petero na sababu wewe unajua ni mvuaji wa ni mvuvi wa samaki. Don't go with that theory. I know even one time you could not catch anything during of the night. Usiende na akili zako kwa sababu najua hata siku moja hukuweza kuvua samaki. And don't tell me it's during the day. People do not fish during the day. This is now another dimension. Na usiniambie sasa ni mchana watu haendi kuvua samaki mchana. Hapa ni ujuzi mwingine. The first fish. Samaki wa kwanza. The first fish. Samaki wa kwanza. The first. Wa kwanza. Take the first fish. Chukua samaki wa kwanza. Open it. Fungua mdomo wake. And then in that fish. Na halafu katika huyo samaki. The question they asking. Ile swali wanalokuuliza. It shall be answered. Litakuwa la kujibiwa. It shall be answered. Litakuwa la kujibiwa. Your fish can be your business. Samaki wako anaweza kuwa ni biashara. Your fish can be your career. Samaki wako anaweza kuwa ni kazi. Your fish can be source of your income. Samaki wako anaweza kuwa ni kiini cha fedha. That it will be giving the finances you need. Kwamba kitakuwa kikipeana zile fedha unazohitaji. Some of the fishes, even if you open the mouth, there is nothing. Samaki wengine hata ukifungua midomo yao hawana kitu. Some business fees, there is nothing. Kwa biashara zingine hakuna kitu. Some career fees, there is nothing. Kwa kazi zingine samaki hao hawana kitu. Even some of the things you meet in the fees, they are debt inside. Hata mambo mengine unayapata kwa yule samaki ni kuwa na deni. But I have come to declare. Lakini nimekuja kutangaza. From this service. Kutoka ibada hii. Your business fees. Samaki wa career fees. Wa kazi. Financial fees. Wa fedha. From today. Kutoka leo. You shall fight money. Wote utapata. And say you shall fight money. Utapata. You shall fight money. Utapata. You shall fight money. Utapata pesa. That fish that is carrying your money. Huyo samaki anabeba pesa zako. You shall rocket it. Utampata. Please take your seat. Tafadhali keti. Your fish can be business. Samaki wako anaweza kuwa ni biashara. Can be the source of income. Anaweza kuwa ni kiini cha fedha zako. But this is the point now. Sasa tunazungumzia nini hapa? How do you connect with this fish? Jinsi gani ya kujiunganisha na huyu samaki? You don't need the fish or manner of fish. Hapa huhitaji samaki wa aina yote. You don't need the fish for business. Huhitaji samaki wa biashara. Sometimes. Wakati mwingine. Mostly we need fish for finances. Wakati mwingi tunahitaji samaki wa kifedha. Fish that shall give you finances. Samaki ambaye atakupatia pesa. That there be finances in it. Kwamba kutakuwa na fedha ndani yake. That there be money in it. Kwamba kutakuwa na pesa ndani yake. How do you connect with this fish? Jinsi gani ya kujiunganisha na huyu samaki? How do you connect? Jinsi gani ya kujiunganisha na huyu samaki? Remember, this was a case. Kumbuka hii ilikuwa ni aina hali. It was almost dangerous for Peter. Ilikuwa inaingia katika hali ya hatari kwa Petero. Because Jesus. Kwa sababu Yesu. He would have disappeared. Angetoroka. He would have disappeared and Peter is left there. Yeye angetoroka aende tu na Petero aachwe peke yake. Remember, even when they wanted to throw him in a cliff, Jesus disappeared. They never saw where he has disappeared. Kumbuka wakati walipokuwa wanataka kumrusha pale mlimani, Yesu alitoroka, hawakujua mahali ameenda. So Peter is the one who needed deliverance. Kwa hivyo Petero hapa ndiye alihitaji ukombozi. And we have such cases. Na sasa tuko na hali kama hizo. That we need money. Ambako tunahitaji pesa. How many people have cases that need money? Wangapi wanazo hali zinahitaji pesa? Lift up your heart. Inua mkono wako. That case God shall answer. Na hiyo kesi Mungu atajibu. Peter had a case. Petero alikuwa na kesi. It needed money. Alihitaji pesa. So number one. Kwa hivyo nambari ya kwanza. For you to connect with this fish. Kwa wewe kujiunganisha na huyu samaki. That your business, when you go, there shall be no loss. There is money in it. Kwamba ukienda kwa biashara yako hakuna hasara, kunao pesa ndani yake. Your career, there is money in it. Kwa kazi yako kunao pesa. The work of your heart, there is money in it. Kwa kazi ya mikono yako kunao pesa. There is what to handle your situation with. Kunao jinsi sasa ya kushughulikia hiyo hali. Enough for you. Ya kutosha kwako. And for the kingdom of God. Na ya ufalme wa Mungu. Because Jesus told him, there is enough for you and for me.
Kwa sababu Yesu alinena Petero kunao pesa ya kutosha kwako na kwangu. Because that means there sometimes in your business feast there is not enough. In your career feast there is not enough. You find that some things that they are not, you are not able to meet, but feast that we are talking about, there's enough what you need. Kwa sababu nakuta kwa biashara, kwa kazi yako, ama kwa chochote kingine unafanya, hakuna ya kutosha. Lakini samaki tunayemzungumzia, kuko na kila kitu. How many people want that kind of fish? The fish that a business that is enough. A career, you see, there's a job you can be employed. There is not enough. Yes, you are working, but there is not enough money in that fish, in what you want. There are things you can do. There is not enough. But from today shall be enough. Lakini kutoka siku ya leo mambo yote yatatoshereka. And that's why Jesus said the fast feast, fast one. Yesu akawa ameongea kwa undani zaidi akasema ni samaki wa kwanza. Fast one. Samaki wa kwanza. Not all business feast. Si aina wote samaki. Not all career. Si aina zote za kazi. It was specific, fast. Alikuwa ametofautisha kabisa wa kwanza. So number one. Kwa hivyo nambari ya kwanza is divine connection. Ni kuunganishwa na hali ya kiungu. Divine connection. Kuunganishwa na njia ya kiungu. Why Peter got this fish? Kwa nini Petero alipata huyu samaki? Because he was connected with Jesus. Kwa sababu alikuwa ameunganishwa na Yesu. Not everybody else who was there in that temple. Si mtu yeyote alikuwa pale hekaluni. Who was sent to his or her fish? Aliyepata samaki wake. Only Peter. Ni Petero peke yake. Who was connected? Ambaye aliunganishwa. So you have to be connected with Jesus. Kwa hivyo lazima ukue umeunganishwa na Yesu. To know the right fish. Ndio ukamjue yule samaki anayefaa. If Peter was alone there. Kama Petero angekuwa peke yake pale, he would have been arrested. Angekuwa wa kushikwa. Because he did not know what to do. Angekamatwa kwa sababu hangejua kile angefanya. He did not know what to do. Hangejua la kufanya. He would have been arrested. Angekuwa wa kukamatwa. Hallelujah. Hallelujah. I read one newspaper, a point by mistake. I did not want to read there, but by mistake, I also was going through. I saw a case that happened in Kitale of one man and the girlfriend who was left in the hotel had never paid, and then the girl was arrested. Why? She did not have the money. Until the following day, the money was paid. That's what would have happened to Peter if there was no money immediately, but he was connected with Jesus. Petero alikuwa ameunganishwa na Yesu, hakupata ile aibu. He was connected. Alikuwa ameunganishwa. Number two. Nambari ya pili. How to connect with the fish for financial breakthrough. Jinsi ya kujiunganisha na samaki wa upenyo wa kifedha. Defined direction. Mwelekezo wa kiungu. No waste of time. Hakuna kupoteza wakati. He was told go to that sea. Aliambiwa enda pale ziwani. Specific one. Ilikuwa ya kipekee. Not every sea. Si kwa aina yoyote. And he was told the first fish. Na akaambiwa ni samaki wa kwanza. Not going to catch many and then you are checking which one there is searing, there is money, which one you would have wasted time, you would have been arrested. Angekuwa kuvua samaki wote angepoteza wakati akitafuta shilingi mahali imewekwa. It was fish with divine direction. Alikuwa ameelekezwa na mwelekezo wa Mungu. No struggle. Hakukuwa na kusumbuka. Trying this one whether it will work or not. Kujaribu hii kama itafanya kazi ama haitafanya. And then you find at the day of the day you come out with nothing. Na unakuta mwisho wa siku hujatokea na kitu. You try this business, you try this before you get the right one, you have already wasted a lot. But I pray for you. Amen. From this service now. Kutoka ibada ya leo. You shall not miss it. Hutakosa. You shall have the right fish. Utapata samaki. The right business. The right direction. You shall not waste your time. You shall not waste your finances. You shall not struggle. Receive divine direction. Please take your seat. Because he needed the right fish. Kwa sababu alimhitaji samaki anayefaa. Divine direction. Alipata mwelekezo wa Number two. Number two to number what? Number three. Nambari ya tatu sasa. To connect with the right. To connect with the fish for financial breakthrough. Kujiunganisha na samaki wa upenyo wa kifedha. Obedience to divine instruction. Ni kuwa wa kutii maelekezo ya kiungu. Obedience to divine instruction.
kupokea na kutii maelekezo ya kiungu. He was taught what to do. Aliambiwa jinsi ya kufanya. And he did exactly that. Na akafanya vile ilivyopaswa. He was taught to go to that sea. Aliambiwa aende pale ziwani. And he was told go and catch the first fish. Na akaambiwa aende umtege samaki wa kwanza. Not the last one. Si wa mwisho. The first one. Wa kwanza. He obeyed the instruction. Alitii yale maagizo. And in that instruction. Na katika hayo maagizo. In that instruction, katika yale maagizo, in that obedience, katika kule kutii, what was looking for, kile alikuwa nakitafuta, was connected with his obedience. Kiliunganishwa na kutii kwake. What he was looking for, kile alichokuwa kikitafuta. If he ignored the instruction, kama hangetii yale maagizo, he would not have found it. Hangepata kile alichokit. To go and do the first fish. And utoe kwa yule samaki wa kwanza. The first fish. Samaki wa kwanza. And he was told what to do. Na akaelekezwa jinsi atakavyofanya. He was told what to do. Aliambiwa jinsi atakavyofanya. And he got the fish. Na akampata yule samaki. Obedience to divine instruction. Ni kutii maagizo ama maelekezo ya kiungu. And there are many instructions that God gives us. Na kuna maelekezo ama maagizo mengi Mungu hutupatia. To get what we are looking for. Ndio tuweze kupata kile tunachokitafuta. One of the instruction is give and you shall receive. Maagizo mara ya kwanza ni kama peana na utapewa. In the book of Luke 6 verse 38, give and you shall receive. That means if you don't obey that instruction, you cannot receive. Luka 6:38 inasema peana nawe utapewa. Kama hutatii yale maagizo ni kumaanisha utapewa. He was told cast down your net. Go and cast the net and then you receive. So there's what to obey. Aliambiwa angusha nyavu zenu mahali kiridini. Kwa hivyo kuna maagizo ya kutii. There is what to obey. Kuna maagizo ya kutii. Like now we have instruction every Sunday bring one visitor. Kama sasa tuko na maagizo kila Jumapili leta mgeni mmoja. Every month win one soul. Kila mwezi kuwa wakuleta moyo mmoja kwa Yesu. You don't know whether that's the kind of the fish God is going to use. Ujui kama huyo ni aina ya samaki Mungu atakayetumia. To answer all the prayer you have been praying. Kujibu maombi yote ambayo umekuwa ukiyaomba. Somebody went for witnessing some times ago. Mtu mmoja akaenda kutoa habari ya Yesu. And he witnessed, as he was witnessing, he witnessed one lady. Alipokuwa akinena habari ya Yesu akanenea dada mmoja. And she got born again. Na huyu dada akaokoka. Not knowing. Bila kujua, after some time, baada ya muda, she became the wife. Yeye ndiye angekuwa bibi yake. She became the wife. Yeye akawa bibi yake. She got born again. She stayed for some time, and in the process of time, the same person was the wife. So if that brother never went to witness, she would have married, but a fish that is not the fish that belonged to him. Kwa hivyo kama huyu ndugu hangeenda kuhubiri Yesu angeoa tu ndio, lakini hangeoa samaki wake. Why? Kwa nini? He never obeyed instruction. Hangekuwa ametii maagizo. He never obeyed instruction. Hangekuwa ametii maagizo. So there is what to obey in God so that you connect with the right fish. Kwa hivyo kuna yale maagizo ya kutii ndani ya Mungu ndio ukampate yule samaki. Maybe even to obey what we are saying, we are praying 21 days prayer and fasting. For you, you say, okay, why 21? For me, it is 12. I put 21, I put upside down, 21. If you put 21, you bring 1 to 2, you say 12. Mine, I don't go like that. I do it this way. Na wewe unasikia tunaomba siku 21 unabadilisha kinyume chake ni 12. Mimi nitafanya. Maybe that instruction, that is what God has been waiting for. You obey and your fish that you have been looking for, you connect with it. Pengine haya ndio maagizo Mungu alikuwa anagoja utii ujiunganishe na samaki wako. Obeying to divine instruction. Kutii maagizo ya kiungu. You cast your hook and then you'll be able to catch the fish. Uangushe ule mtego wako na utaweza kumpata yule samaki. And I want to tell you something. Na nataka kukunenea jambo. This is a revelation. Na huu ni ufunuo. That fish. Huyu samaki. Was carrying money for Peter. Alikuwa anabeba pesa ya Petero. Anyone you bring to the house of God. Yeyote unayemleta kwa nyumba ya Mungu. Anyone you win in the kingdom of God. Yeyote unayemelekeza katika ufalme wa Mungu. It's like that fish. Ni kama yule samaki.
God has a program to do something to you, for you, through that person. Mungu yuko na mpango wa kufanya jambo kwako kupitia yule mtu. Like that feast, there was money for Peter. That person, there is a blessing for you. He may not be the person who shall reward you, but God who sent you, who you had gone to bring a soul for him, there is something he shall connect to your destiny. Anaweza kuwa mtu yule siye atakupea pengine kitu fulani, lakini Mungu uliyemtumikia atahakikisha umepewa kitu. Anyone you bring in God's house, there is blessing package for you waiting to be released. Maybe some of you will be promoted. God, you see, you are promoting my kingdom, also you, I will promote you. Maybe some of you, God will make them, will give them name. You are making people to know my name. Even you, people will know your name. There are many things which are already packaged in sorrow winning. Pengine Mungu anagoja utangaze jina lake ndio akupee jina na wewe ujulikane, na kwa hivyo katika kuhubiri Yesu kunao jina na utukufu na upa. That person, huyo mtu, is God calling you for a blessing. Ni Mungu anakuitia baraka. Tell your neighbor, don't take right to the sorrow winning. Mwambie mwenzako usikulie kirahisi mambo ya kuida mimi. It is God agenda to bless his people. Ni mpango wa Mungu kubariki watu wake. Receive grace. Pokea neema. To obey instruction. Utii maagizo. From this service. Katika ibada hii. Number 4. Nambari ya 4. How do you connect? Jinsi gani ya kujiunganisha? With your fish. Na yule samaki wako. Divine intervention. Ni kuingiliwa kati na Mungu. Divine intervention. Ni Mungu kuingilia kati. Jesus was there. Yesu alikuwa pale. He intervened in that case. Aliingilia katika ile hali. The case was on Peter. Hii kesi ilikuwa juu ya Petero. And Jesus appeared. Na Yesu akapatikana. He told Peter, don't mind about it. Akamwambia Petero, hapana usijali. Don't answer them. Sasa usiwajibu. Let me intervene. Wacha niingilie sasa. To answer that matter. Ndio nijibu hilo swali. What will silence them? Kile kitawanyamazisha. Let me answer them. Wacha nijibu mimi. Peter was to be harassed. Petero angekuwa wakusuguliwa na wale watu. But Jesus intervened. Lakini Yesu akaingilia. He intervened. Aliingilia. And he got the solution. Na suluhisho likapatikana. I don't know where they are waiting to harass you. Sijui ni wapi wanangoja kukusumbua. To bring shame to your destiny. Walete aibu. Before they arrive. Kabla wafike. Divine intervention. Mungu ataingilia. I declare divine intervention. Natangaza Mungu kuingilia. Divine intervention. Mungu kuingilia kati. Say God intervene in my case. Ambia Mungu ingilia katika hali yangu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Please take your seat. Tafadhali keti. And now, how do you maintain financial breakthrough and blessing? A financial breakthrough. Sasa jinsi gani ya kudumisha upenyo wa kifedha? Now after God, because he's after what we have said, there's that financial door. That financial door God is open for you. That financial feast, after you have done all what you have said. Sasa baada ya kufanya maagizo na mambo yale yote tumeyasema, sasa Mungu amefungua mlango, jinsi gani sasa? It is, we have not heard that Peter again he was in such embarrassment. Ni kwa sababu hatunjasikia Petero tena alikuwa katika ile hali ya karibu apate aibu. How did he maintain that? Je, alidumisha upenyo ule namna gani? How did he maintain that? Alidumisha ule upenyo namna gani? How did he do it? Alifanya namna gani? How to maintain so that you not be blessed today and tomorrow you are not blessed? How do you maintain your financial breakthrough? Isikawe leo umebarikiwa, kesho uko chini. Jinsi gani ya kudumisha huo upenyo? Number 1. Nambari ya kwanza, maintain divine connection. Dumisha kile kiunganisho chako na Yesu. Maintain divine connection. Dumisha kile kiunganisho chako na Yesu. That Peter never disconnected. Kwamba Petero hakujitoa pale. He continued to follow Jesus. Alitembea na Yesu. Even after he saw such a miracle. Hata baada ya kupata ule muujiza. He would have gotten that money. Yeye angepata zile pesa. And then disappeared. Na sasa atoroke. And say no more now. Na aseme sasa mambo hakuna tena. But Peter. Lakini Petero. He never disconnected. Hakujitoa. Sometimes. Wakati mwingine.
when some people are blessed, wakati mwingine watu wamebarikiwa, they don't maintain that connection. Hawadumishi kile kiunganisho. They are pressing connection. Kiunganisho kilichowaletea baraka. They disconnect. Wanajiachisha. Some people, even the more they are blessed, the more they disconnect. Watu wengine wakati wanabarikiwa zaidi na zaidi, zaidi wanajiachisha. The more, for example, you are blessed before you are blessed and now you don't have issue like food is not a prayer point. Pengine unabarikiwa na sasa unakuta ulikuwa unaombea chakula lakini huombi tena. Or house rent is not a prayer point. Ama kulipa pesa za kukodisha nyumba si shida sasa. Now rod or rad is not an issue. Sasa wale wenye manyumba na nani sasa si shida kwako. So you fight some people now, they shall relax. They shall relax the way they pray, the way they see God, the way they serve God, because there is no pressure. Unakuta sasa watu wamekaa kiti cha starehe sababu sasa hakuna kufinyiliwa tena. But when you are in that situation, even you are anointing the padrock, Father, in the name of Jesus, let the rat rod never see this padrock before I get money. Let the rat rod never see me, never pass here. Before you are praying for rent, even after you have paid the last one, you started to pray now for the next. Father, in the name of Jesus, as you have remembered me, even by the end of the month, you shall remember me. You were so awake in prayer. And I think it's better you would have stayed like that. That fire is good. If the rat rod can keep you on your toes, you need to stay there for some time. Na huo moto wako kuomba zaidi sababu ya fedha za kulipa nyumba, pengine unaweza kudum pale ndio iendelee. You woke up in the night. Naamka usiku. Even like dreaming like rat rod had come. You say, no, in the name of Jesus, I refuse. Then you say, it's not rat rod, it's a dream. There's no problem. But now you say, I have paid. I'm sleeping. It's my own way of sleeping. So that the blessing is disconnecting you. Kwamba baraka sasa inakuachisha. But I pray for you. Lakini nakuombea. The blessing will continue to take you from glory to glory. Ile baraka itakuelekeza kutoka utukufu mmoja. So Peter did not disconnect. Kwa hivyo Petero hakujiachisha. Even the prayer we are praying, I know some of the things you have written there. Some people cannot be answered now. If they answered now, they are no more. Hata mimi najua kuna mambo ambayo unaombea lakini hatajibiwa sasa. Kwa sababu yakijibiwa, wewe umeshatoroka. If they even talk the way they talk, the way they call God, they call him God. Hata utabadilisha baada ya kumuita Mungu vile anastahili, unamuita kitu kingine. Yani they are in another level, they cannot sustain it. So they shall remain there. Even if when you are praying, you are calling God in your mother tongue. Na hivyo unabaki pale pale, ndio hata ukiomba sasa lazima uombe Mungu na lugha yako ya mama. There are people who disconnect. Kuna watu wanajitoanisha. There are people who disconnect. Kuna watu wanajitoanisha pale. There are people who there is nothing in my life, and I mean nothing, that the way I started with God, I keep on increasing. There's nothing that can make me to slow down. Hakuna kitu kinaweza kunitoa vile nilijitoa mimi kwa Mungu tangu kwanza mpaka leo. Because I have discovered three things that makes people slow down, and I will not tell you today. Three things. Kuna mambo matatu nimegundua yanashusha watu chini lakini si ya leo. They are my secret. Look for your secret. Those three. Haya matatu ni siri yangu, tafuta siri. You also have three things. If you are blessed with those three, they are individual things, three. If you are not aware, those three things can take you very far. Na ukibarikiwa na haya mambo matatu na pengine kama hujui, ukiajua yatakuelekeza kerekesa bali. Number two. Nambari ya pili. How do you maintain? Jinsi gani ya kudumisha upenyo? Covenant practice. Ni kuendelea kufanyisha kazi agano. Covenant practice. Kufanyisha agano kazi. Covenant practice. Kufanyisha agano kazi. Go back to where we read Matthew 14, where we read there Matthew 17:27. Turudi pale tuliposoma Mathayo 17. Can you read there? It says what? Notwithstanding, rest we should offer them, go thou to the sea and cast on hook and take up the fish that first come up, and when thou hast opened his mouth, thou shalt find a piece of money. That, can you finish there? It says what?
and give unto them for me. And now, there's a point here I want you to see. Sasa kuna jambo nataka unielewe vizuri hapa. Jesus told Peter. Yesu akamnenea Petero. In that fish. Katika yule samaki. You are the one who is going to catch it. Wewe ndiye utakaenda kumpata. We are not go. Mimi sitaenda. But I will direct you. Lakini nitakuelekeza. Where the fish is. Mahali samaki yuko. And tell you the fish. Na nikwambie ni samaki mgani. And I will give you favor to catch the fish. Na nitakupatia kibali cha kumtega yule samaki. And the fish you shall find it there. Na yule samaki utamkuta pale. You shall not miss it. Utamkosa. And I will give you strength. Na nitakupa nguvu. To catch the fish. Umpate yule samaki. But there are this condition. Lakini kuna hii jambo moja. What you will get in that fish. Chochote utakachokipata katika yule samaki. There is my portion. Kunayo sehemu yangu. And your portion. Na sehemu yako. Your portion. Sehemu yangu. And my portion. Na yangu. Listen. Sikiza. Anything God blesses you with. Chochote Mungu anakubariki nacho. There is your portion. Kunayo sehemu yako. And there is his portion. Na kuna sehemu yake. There is what belongs to you. Kuna kile ni chako. And what belongs to him. Na kingine ni cha Mungu. Anything that God blesses you with. Chochote Mungu anakubariki nacho. He gave you energy to achieve it. Alikupatia nguvu ya kukipata. He gave you strength. Alikupa nguvu. Safety. Alikulinda. Then he says, alafu anasema, there is my portion. Kunao sehemu yangu. And that is why he says anything God blesses us with there is 10%. Na ndio tunasema kwa ukweli chochote Mungu anakubariki nacho kunalo fungu la 10. And you know what happened? Many of us we go and get it and we eat for him and for us. Na unajua wengi wetu tukienda ndio tunapata lakini tunakula chetu na chake. We don't take back his portion. Haturudishi sehemu yake. We just pick it and then we forget who directed us, who gave us strength, who helped us, who told us what to do, and then we leave it like that. Tunasahau nani alituelekeza, nani alitupatia kibali na nguvu za kupata. Tunasahau hayo. So if you want to maintain financial breakthrough, continue with covenant practice. Kwa hivyo kama unataka kudumisha upenyo wa kifedha, endelea kufanyisha agano kazi. You don't eat what belongs to God. Usikule cha Mungu. You give God what belongs to him. Mrudishie kile ni chake. And then and you know even Bible is even fairer than the nation. How much is the VAT? How much? 16%. And it can be added more and more, more and more, more and more. But how much is 10% is tithe? Asilimia kumi. And it has been constant. Na haiongezewi. And do you know why you are asked for VAT? Why do government ask you to pay tax? Je, unajua kwa nini? And it is your money. Inadai. It is your money. Ile kodi inanipa. Do you tell them it's your money? Je, unaambia hizi ni pesa zangu? Because there is what they do for you. The nation belongs, according to them, the nation belongs to the government, the road, everything, infrastructure, everything they are doing, everything. That is what they charge. Now, let me ask you, is there anything God is doing for you? He need to charge you? Yes, sir. Who woke you up this morning? Nani aliyekuamsha asubuhi ya leo? Now, who wakes you up? Nani aliyekuamsha? Who is helping you now to answer me to speak? Je, nani anakusaidia kunijibu? Now you shall wake up from there, you go back to your home. Who shall help you to get there? Na sasa hata utaamuka kwenda nyumbani, nani atakusaidia? Is he not worthy? Is he not entitled anything that you have in your life? Je, yeye hastahili chochote ulicho nacho kwa maisha yako? Peter was told, I will direct you where you go, go and work, go and I'll give you even whatever, but there is a portion for me. Receive grace to give God portion. Pokea neema ya kupatia Mungu sehemu yake. I'll say it again. Receive grace to give God portion. Pokea neema ya kupatia Mungu sehemu yake. But you know God is not even like a government. It's even more because he has done a lot in your life. Na unajua Mungu ni zaidi ya serikali sababu anafanya mambo mingi kwa maisha yako. So covenant practice is always whatever God gives you there is for him. And your feast for finances will remain. Your feast. That is why he says what? In the book of Malachi 3 verse 10. He said, bring all the tithes in the storehouse. And an open windows from heaven,
and I'll bless you with a blessing that you have not enough room to keep it. And then he says, verse 11, and I rebuke the devourer. He says, I rebuke the devourer for your sake. That means there are those devourers. You may not have seen them now, but even auctioneer does not say we are coming today, they come today. There is a warning first. Hata kama wale wana wanauza vyombo kwa sababu ya kukosa kulipa deni, hawasemi tu anakuja tu mara moja, wanapatiana onyo kwanza. So if you want to maintain divine connection, you want to maintain the flow of finances, financial blessing, if you want every to have a financial flow, it is through divine connection and covenant practice. Kwa hivyo kama unataka kudumisha upenyo wa kifedha, dumisha agano, dumisha kiunganisho chako na Mungu. Everybody now stand up, wherever you are. Simama sasa. Lift up your hand, begin to thank God for his word. Thank God for his word. Appreciate the Lord. Appreciate Jesus. In the name of Jesus Christ, lift up your hand and say, Father, Baba, let the fish that carries my money pesa zangu swim toward my direction kwa jia yangu this year 2019. Mwaka wa 2019. Let me not labor in vain. Wacha nisifanye kazi bure. My business fish, my career fish, let it swim in my direction. Wacha ongelee kwa jia yangu. Go ahead and pray that prayer. Oba yobi. Pray that prayer. Some of you need that business. Some of you need that career. Some of you need it. Pray that prayer. Mwabie Bwana. Let it swim. Let it swim to my direction. Let it swim to my direction. Let it swim to my direction. In the mighty name of Jesus Christ, lift up your hand and say, Father, deliver me Nikomboe from any financial embarrassment, kutoka aibu yote ya kifedha, financial shame. Nitoe kwa aina aibu ya kifedha. Intervene, ingilia kati with the financial breakthrough. Katika ndani ya mambo yangu na upenyo. Go ahead and pray that prayer. Bakase katana barabara baba. Pray that prayer. Pray that prayer. Pray that prayer. Oh shatana barabara baba. Oba yobi. Mwabie Bwana kifedha, ingilia maisha yangu. Raba shatara baba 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 boss. Thank you, thank you, thank you, Lord. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Everybody bow down your head. Kila mtu sasa tuinamisha vichwa vyetu. Before we continue with the other prayers. Kabla sasa ya kuendelea na maombi mengine. I would like to ask this question. Ningetaka kuuliza hili swali. Maybe you are here. Pengine uko hapa. You are not born again. Na hujaokoka. You have not received Jesus. Hujampokea Yesu. As your savior. Kama mwokozi wa maisha. Every head bowed down. Kila kichwa wakati kimeinamishwa. On the gallery. Katika juu ya ukumbi. Under the gallery. Ama chini ya ukumbi. You are here. Uko hapa. You are not born again. Na hujaokoka. You'd like to receive Jesus. Na ungetaka kumpokea Yesu. As your savior. Kama mwokozi wa maisha. Wherever you are. Mahali popote ulipo. Lift up your hand. Inua mkono wako. Wherever you are. Mahali popote ulipo. Without fear. Bila kuogopa. Let me see your heart and want to receive Jesus. Unataka kupokea Yesu. We are waiting for somebody else. Tunangoja mtu mwingine pale. And wherever you are. Na mahali popote ulipo. You want to receive Jesus. Na unataka kupokea Yesu. Without fear. Bila kuogopa. On the gallery. Juu ya ukumbi. Under the gallery. Chini ya ukumbi. You start coming forward. Anza kuja mbele sasa. You start coming forward. Anza kuja mbele sasa. Maybe you are born again. Pengine ulikuwa umeokoka. And you went back to the world. Na sasa ukarudi duniani. But you want to be born again. Lakini sasa unasema nataka kuokoka. You want to rededicate yourself. Nataka kujiachilia tena kwa Mungu. Also come forward. Kuja mbele. It is not late. Sasa hujachelewa. Amen. Semeni nyumba yangu, semeni Bwana Yesu. Nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Kutoka siku ya leo nimeokoka. Nisamehe dhambi na makosa. Asanti kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Ndio nimekiri. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa wapendwa, umegusa maisha yao. Umewagusa, umewaokoa, na kutoka siku ya leo wameokoka, hawatarudi nyuma, katika jina la Yesu tumeomba. Amen, amen. Mungu ambariki sana, umeokoka. Appreciate Jesus. Thank you, but appreciate him. In Jesus' name. Lift up your hand and say in the name of Jesus. Any money
I have lost. Nimepoteza. In 2018. Mwaka wa 2018. Help me to recover now. Sasa nisaidie. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Go ahead and pray. Any lost money in the business, in the career, any lost money, say, let me recover, Lord. Let me recover, Lord. Let me recover, Lord. Let me recover, Lord. Any money have lost, let me recover. Let me recover. In the mighty name of Jesus Christ. Stretch your heart. Say the name of Jesus. Father, Baba, by this heart, kwa mikono hii, bless me financially. Nibariki kifedha. Bless the work of my heart. Bariki kazi ya mikono yangu. From today. Toka siku ya leo. In the name of Jesus. Katika jina. Go ahead and pray. Bless me financially. In the name of Jesus. Show me your kindness and your goodness. Shakata. Bless me financially. Bless me financially. Bless me financially. Rabba shata rabba baba baba bosa. In the mighty name of Jesus Christ. Now, there's two areas we are going to pray concerning finances. There are people who approached me. And these people, they wanted some kind of assistance. And the kind of life they are going through, every week, there's a kind of sickness that every week they are spending more than 10,000 for a number of months now. And it's a sickness, if God will not intervene, that will ask more money, for more money. For more money. That is a financial devourer. And also tormenting that family. Na pia anafinya hiyo jamii. I want you to pray this prayer. Nataka uombe ombi hili. Concerning your life. Kuhusu maisha yako. Concerning your family. Kuhusu familia yako. That kind of program that devil had with a woman who suffered for 12 years and nothing bettered, she finished her finances and situation became worse. You are going to pray against such kind of calamity that can be only asking for the money. There's no profit. It is tormenting and also finishing money. Lift up your hand and say, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Father, because I'm a giver in your house. Baba, kwa sababu mimi napeana katika nyumba yako. Sarah, accumulate. Father, because I'm a giver in your house. Baba, sababu mimi napeana katika nyumba yako. Deliver me. Nikoboe. And my finances. Na fedha zangu. From financial devourers. Kutoka kwa haribifu wa kifedha. Father. Baba. Because I'm a giver. Kwa sababu mimi ni mpeana. In your house. Katika nyumba yako. Deliver me. Nikoboe. And my finances. Na fedha zangu. From financial devourers. Kutoka kwa haribifu wa kifedha. Go ahead and pray that prayer. Deliver me from financial devourer. Deliver me and my finances from financial devourer. Deliver me, deliver me, deliver me, deliver me. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Even not only you, even your relatives, hata si wewe, hata watu wewe, shall not be a situation that you are treating a sickness that cannot be recovered, and your finances is being swallowed. I declare you are delivered from that. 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 Touch your head and say the name of Jesus. Because I'm serving God with my body. My body will not serve sicknesses. In the name of Jesus. That shall be your testimony. In the name of Jesus. That any problem that is asking for money and there's no profit, not only sickness, I pray for you right now. Any demonic channel of your money, demonic swallower of your money, carrying your money, and there is no profit, and it is only loss, I declare your deliverance. I declare your deliverance. I declare your deliverance. In the mighty name of Jesus.
In Jesus' mighty name. You know, devil is very cunning. He can say it is not you, but you are relative of the people who touches you, so that all your money, the budget, like that person was telling me, every Sunday they are having fundraising, every Sunday for that person, fundraising, until many people are tired. That shall never be your testimony. Never testimony of your family. I declare deliverance from such calamity. In the mighty name of Jesus, deliver us from such calamity. In the mighty name of Jesus, you shall not go to that route. In Jesus' mighty name. Now we are going to pray another prayer. Another kind of prayer we are going to pray. There's those bondage of debt, that a kind of debt that refuses to leave you, a kind of debt that continue accumulating, a kind of debt, it has followed you to 2019, it was there 2017, 2016, a kind of debt that continues to hang on you. We are going to pray for it. Aina fulani ya nira ya kuwa na deni na kufuata 2016, 17, 18 hata 19 uko pamoja, lazima saa tuiombe. Say, Father, Baba, I ask, naomba, for deliverance, kwa ukomozi, from any bondage, kutoka nira yote, of debt, ya deni, from any bondage, kutoka nira yote, of debt, ya, go ahead and declare that, from any bondage of debt, any bondage of debt, mashatala baba baba baba. Deliver me. Even those who don't have any program of the devil to bring you into a debt, that is a tormenting debt, refuse it in the name of Jesus. Declare no more. Declare any demonic debt to put you in a torment, to be working for a debt, to be working for a debt. Refuse it in the name of Jesus. Bow down your head. This is a prayer we shall pray like that. Whatever you are, you don't need to come here, but I want you to lift up your heart as a sign of faith, because two things will happen in the prayer I'm about to pray. This is, you are aware there's a kind of debt. This debt have refused to go. This debt is like a spirit. It is like a spirit. It continues to follow you. It continues to torment you. It continues to oppress you. And you need God intervention, because God will do two things in this matter. He will either give you money to clear it, or the one you owe, the debt will be cancelled. Two things will happen, two miracles. Debt cancellation, or you get that money. But that torment, stop now in this service. Amen. If you are such category, just whatever you are, lift up your hand. There's a kind of debt. It is like a bondage. It is not normal. It's a spirit. It continues to follow you. It continues to torment you. Whatever you are, lift up your hand. In the name of Jesus Christ, I want to pray that miracle prayer. In the name of Jesus Christ, and I want to tell you, it's a great, great deliverance of this prayer. We are going to believe together, and it's going to happen. It's going to happen. There was a time ourselves, even before we came to this place. My wife is here. Is here. I cannot be ashamed to say that we had a kind of series of that, like it is not like a debt. It's like the way of living we have to borrow. The way of living we have to borrow. And one day I went to the shop. I told her, we shall never borrow again. I went to the shop, and where we are borrowing, and I told the person, we bring the book that we are recording the things to buy, to borrow, and then we are, this is what we agreed to, how we planted seed, and we said we shall never borrow from that. We are living the kind of life, before, even if the month has gone, you have to borrow. But let me tell you, from that day until tomorrow, we had never entered in any debt, so that we can eat or drink or buy, because God brought us out of such problem. Amen. That is the kind of God I'm telling you. So don't shy off, because I told my wife, this thing is a friction. It cannot continue. And that day, we planted the seed, and we are delivered that day until tomorrow. So if there's a debt following you, telling you, debt does not mean like now, you have a house rent, like today we say, you have not paid the house, you shall pay the house rent at the end of the month. That is arrangement of paying the house rent. But I'm talking about, it's a kind of debt that you see, this one is affliction. This one is, if I have to do something, this, I have to go for that, I have to go for this. Lift up your heart. I want to pray this prayer.
in the name of Jesus Christ. I want to declare this prophetically, and I know there's anointing, that anointing that delivered me, that anointing that helped me, that anointing that helped me from such problem. Right now, in the name of Jesus Christ, I pray, Father, in the name of Jesus Christ, let everyone who is afflicting, Father, in the name of Jesus, I declare a miracle. A miracle finances. A miracle deliverance. A miracle finances. I pray that this miracle, let there be miracle of debt cancellation. Debt cancellation. Debt cancellation. Debt cancellation. And let there be another miracle of money provision. Money provision to clear that debt. Money provision to clear that debt. Let there be a miracle of shifting level to each and everyone here who is saying, I'm living below my level, and that is why I go for debt. Deliver me now. I declare that miracle. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive that miracle. Receive that miracle. Debt cancellation. Financial provision. In the name of Jesus. From today, you shall begin to operate on cash flow. You are cash flow. Cash flow. Cash flow. Receive it now. Say, I receive it. I receive it. I receive it. Lift up your hand and say, Father, a miracle that will shift my level financially. That will shift my level financially. Release it to me now. Release that miracle. Release that miracle. Shift your level financially. Shift your level financially. Shift your level financially. Shift your level financially. It may be business, it may be career, it may be promotional. Anything that's illicit, you are level financially. Receive it. Receive it. That miracle. Receive it now. And I pray in the name of Jesus. Anyone experiencing financial defaulter, that sickness carrying your money, either for your relative, it is rebuked now. In the name of Jesus. And I declare from today, experience financial breakthroughs. Experience financial breakthrough. Experience financial breakthrough. In Jesus' mighty name. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. In the mighty name of Jesus. As I pray for this oil, this oil is going to become financial, the oil of prosperity. And the oil of finish, of continuity. Na mafuta ya kuendelea. In your prayers. Katika maombi yako. In your prayers. Katika maombi yako. And also finances. Na katika hali ya kifedha. Breakthrough financially. Upenyo wa kifedha. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. I pray for this oil. Naombea haya mafuta. I dedicate it to you. Nayaweka wakfu mkononi mwako. I bless it. Naibariki. As we apply it, kama tunabeba, let it be the oil of prosperity. Wacha yale mafuta ya kuendelea kifedha. Any financial problem, let it come to an end. Financial bondage, let it break. In the name of Jesus. And the grace to continue to pray, let it come upon us. Holy Ghost, take over in this oil. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. You shall only touch it like this. When you touch it, you hold. Until I tell you to pray, paka ni kuambie. And God is going to pray, take it to the people. Na Mungu atakubariki. He touched me. Oh, he touched me. And all the joy that floods my soul. Something happened and now
make me whole. He touched me. Oh, he touched me. Say in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. As I anoint myself. Kama ninavyojipaka mafuta. Poverty. Ufukara. Debts. Deni. Financial struggle. Kusumbuka kifedha. Come to an end now. Fika mwisho sasa. As I anoint myself. Kama ninavyojipaka mafuta. Poverty. Ufukara. Financial struggle. Shida za kifedha. Debts. Deni. Come to an end. Fika mwisho sasa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I receive. Napokea. Financial flow. Financial breakthrough. Kuenea kifedha. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Anoint yourself. Jipake sasa. Begin to declare financial flow. Anza kutangaza mtiririko wa fedha. Financial flow. Anza kutangaza za mtiririko wa fedha. No more loss. Hakuna hasara tena. No more financial struggle. Hakuna shida za kifedha. No more lack. Hakuna kukosa. No more financial affliction. Hakuna kufinyiliwa kifedha. No more financial calamity. Hakuna shida na dhambi. No more. Hakuna. I receive. Napokea. Financial breakthroughs. Penyo wa kifedha. Financial breakthroughs. Penyo wa kifedha. Financial flow. Penyo wa kifedha. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Put your hand on your head. Weka mkono wako kwa kichwa. I pray the name of Jesus. Naomba katika jina la Yesu. From today. Toka siku ya leo. Receive financial. Pokea upendo. Receive financial breakthroughs. Pokea upendo wa kifedha. Financial flow. Mtiririko wa fedha. Financial doors. Milango ya kifedha. Your fees will answer you with the finances. Samaki wako atakujibu kifedha. I pray for your business fees. Naombea samaki wako wa biashara. Your career fees. Samaki wako wa kazi. Your financial fees. Samaki wako wa kifedha. Any kind of fees. Samaki yote. It shall not be empty. Hatakuwa bure. It shall be full of finances. Hatakuwa imejawa na fedha. Your business shall be full. Biashara yako itajaa. You shall not go back empty handed. Utarudi mikono tupu. I connect with your finances. Nakuunganisha na fedha zako. I declare. Natangaza. As you continue. Kama unavyoendelea. To be with God. Na Mungu. To practice covenants. Kufanyisha agano kazi. Receive financial flow. Pokea mtiririko. No more financial embarrassment. Kutakuwa na aibu ya kifedha tena. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula Yesu. I declare financial doors. Natangaza milango ya kifedha. They are open now. Sasa imefunguka. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And I pray for you. Na nakuombea. No more financial defaulters. Hakuna uharibifu wa kifedha. And by the same anointing. Na kwa upako huyo. Receive strength. Pokea nguvu. To continue to pray. Kuendelea na maombi. Receive grace. Pokea neema. To continue to seek the face of God. Ya kuendelea. In the name of Jesus. Katika jina. You are blessed. Umebarikiwa. You are favored. Uko na kibali. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. As you are anointed. Kama vile umepakwa mafuta. No more empty hearts. Hakuna mikono mitupu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And if you came here sick. Na kama ulikuja hapa uko. By the same anointing. Kwa upako huu. Be healed. Kuwa kuponywa. Be delivered from that sickness. Ombolewa kutoka kwa ugonjwa. Jesus mighty name. Katika jina kula Yesu. Now stretch your heart. Sasa nyosha mikono yako. I bless your heart. Na bariki mikono yako. I declare your heart they are prosperity hearts. Natangaza mikono yako ni mikono ya kuponya. That anointing on your hearts. Upako kwa mikono yako. Anointing for prosperity. Ni upako wa kuendelea kipindi. No more loss. Hakuna hasara tena. No more loss. Hakuna hasara tena. No more empty hearts. Hakuna mikono mitupu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Receive financial provision. Pokea kupewa kifedha. Your hand shall write checks. Mikono yako itaandika vyeti. Checks of millions. Cheki za pesa mingi mamilioni. Your hand. Mikono yako. Shall give in millions. Itapeana mamilioni. Your hand. Mikono yako. Shall build projects of millions. Utajenga
miradi ya mamilioni. You are had a breast. Mikono yako imebarikiwa. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Celebrate your Jesus. Sherekea Yesu. Celebrate your Jesus. Hallelujah. Oh Jehovah mwadhani kumokea bereria. Ole wasingane. Aya ruka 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 ruka. Marutagera na matu. Kumono na shiro na shoka. Lift up your voice. Taiga Jehovah mwadhani kumokea bereria. Ole wasingane. Shiro mo shakera, o tabo ketima koyoria, kuma no shina shia kuchoho.